Mimi jana jioni nimepata simu kutoka wale wanasimamia msikiti ya town hapa ya Jamia Mosque ya kwamba msikiti inabomolewa usiku. Na nilikuwa katika boma langu, wakati nimeenda nikapata serikali ya kaunti imebomoa msikiti ile wale Waislamu hapa katika kaunti ya Bungoma. Ile msikiti ya kwanza katika kaunti ya Bungoma ilibomolewa jana usiku. Jamia, leo hii asubuhi nimekuwa naelekea karibu Eldoret, napigiwa simu kuwa gavana wa Bungoma Lusaka na wale viongozi wengine wa Kenya Kwanza wamesema lazima abomoe vibanda za mama mboga na wale watu maskini wa chini, wale bottom up. Sasa hii nimekuja kufika katika stendi ya Bungoma, nimepata wamebomoa vibanda zaidi ya 4,000, watu wanalia. Na hawa ni wale watu maskini, hawa ni wale watu serikali iliwaambia ikichukua ushukani itaweza kuwasaidia. Na hawa watu wanategemea hizi vioski kulipa rent, wanategemea hizi vioski kulipa school fees. Watu wengine wamechukua loan sababu ya hizi vioski, na leo hii vile zimebomolewa hawana mahali pa kwenda. Lakini ile kitu kibaya ni kimoja, wakati tumefika hapa wanasema walikuja kuweka X jana usiku na wanabomoa leo asubuhi. Ile kitu tungeomba serikali ingepewa muda ya kujipanga na iwapee mahali mbadala wangeweza kufanya kazi.